Have you looked at me? I don't look like one. Amma, what do you mean by that? I've had to travel from Mombasa to this place. I didn't even know this is in Guinea and all that. So here. Am I your sister? Like, Ona, me. The RUIH. Like you're just complimenting somebody out there, respect, it doesn't mean. Respect is important, please. See, I respect you, fail. What is unashuku some respect? That's not respecting someone who keeps finding. Kwani respect ni nini? Okay. I mean, kopo fail uko fiti? Sasa, as in, nilikuwa najaribu kukuuliza fail. Kwani? Niki ku compliment sahi niki kuambia unakaa fiti. Okay, si vibaya ukisema ati wa ule dema na kwa window yako alafu unasema nyasha alafu una expect me. Azin, hakuna venye unangoja wakati fail hapo kwa gari unaanza. This up to you, time to na hang out, but Hezron, have you ever cheated on Maureen? No. So kuna hii time nimekuwa tempted kiasi nikaanza ku flirt nikawa labda nikapatana na mtu hivyo aka notice akakasirika akataka kuniacha ndio nikakuja ku realize it wasn't good na haikuwa inanisaidia na kitu ni ile tu like hizo tu ni shetani tume blame shetani in everything so ilikuwa tu ni shetani nika reborn kaomba msamaha and since then we are good lakini I was almost losing her because we literally tulianza kuishi pamoja July last nakula sasa so you tell them the review basi ya drive through you miss the order yangu. So, unajua siizi ya mena review kama umejam. So, lazima uvibe. Hi. Kwa sawa? Price 2 and 350 ml soda. Okay, thank you. Kasa ini yangu. So, guys, so, you know. Plan to, ini yangu. Ati nimpe simu wewe ni nani? Goja. Simu mbole hata maybe ni wrong number. Hello, hii simu ya Hezron wewe bana. Mbona namuita?